Mine la mona bino banso bizongo nga ya bolandi banso nga bisolo kote lingala shi yambo ya buzinda muzindu sikato ndo kusha basango Nasima ya basanza sambo ya liwa yi kondon sheribe okende bo batili bota mwa yi basi bongo ko jwa penza ikatelo ya bolobi yete bale kabongo ko jwa njoto wa yi po ya bukundu yi na bovandi penza libe na libe la pambati makama iki mako le kabongo ko longo banato kate li bota mwa yi ndi ba singite bako le kabongo ko lande la busimbo ya bandako ya likolope ya malongo po ya boebi penza bosolo ya liwa ya ndeko ya bango. Omambi matali bongo mapona mima ima kwe kabongo kosema na mubuko tombe na tukumbale na mine ima ebilo ya sene. Lingile ki buwebate ba senatela peba yangi libabituka biso bakole kabongo mapona mima tuku misato ya sanza ya moko ya sanza ya misato ya mubu mweto si bongo kujwa mana yango kino mwasambo ya sanza ya mine ya mubu mweto si bongo kujwa mana yango wape paiba si bongo talisa na bayi bilo ya sene. Bozangi boyoka ni mosimba mibongo penza bitolo bya se na IGF wa pepa ijile lingete ya koleka bongo kolandela ntuma toni mwa bakazadi baleka bongo kolandela mambi matali bongo misolo mimi koleka bongo komona nati okati ya sanduka bobombi misolo penza ya bitolo bya se po ya boyebisa mbongo moyi mosibongo kende wapi sengeli bongo koyeba na po ya ntumba pe bokeli bosu ya bitolo bya se okati ya ekolo ya biso. Mbote pebo ebola mosangwa biso olokota elingala tufunga lukase basangwa biso na bolobeli bongo mambi matali bongo liwa ya kondon sherba okende moko ya bayi ensemble pour la république ya mamboka Moïse Katumbi Chapwe ebo ebate utu asilaka bongo kowa basi bongo kusapenza basanza sambo mobimba ebo ebate awaki bongo basi ya kibongo pita ye masasi wa pepayi nzoto mwaye mosilaka bongo kumuna nukati ya mutu kwa mwaye awa wengumba makwandi Kinshasa kasikino sika mwaye bayi bosembo balika kibongo kolandela penza na butali si nzoto mwaye soko asia kibongo ko wana likamboni ni kasi likamboni moyo sio kibongo ko bomae mosina ino penza ko ebana tebo bate no kasa bo ba mai ma ping bayi bayi ba pe balanda ka bongo mambi mate bongo bokolongo bantu tu pe minga nga basia kibongo ko pesa kino sika moyo mosi bongo penza ko ebana te asia kibongo ko wana nini ndena bo ili bota moyo baju bongo katelo ya businge ti nzo twende kwa bango mo le kabongo penza ko jwa mape ko kundama na lolenge monongo bani pambati kino sika moyo ako le kabongo penza ko ebana lolingi liwaye mosaki bongo ko utande na bweli bota moyi basi bongo ko talisa makama iki me matali bongo bolandeli penza bosimbo likolo ya molongo po ya boye bipenza tina mu mosi bongo ko boma moko ya bayo ya bango mosi bongo penza kotika bango kino sika moyi basanza sambo mosi bongo penza ko kokande ba kolika ete yenge bene na mayi ba imanga ba minganga enga ki bongo ko bangai ba kolika bongo ko talisa soko ndi kwa bango asiaki bongo ko wana nini nde ba kolika bongo ko landela penza na bosimbo ya likolo ya molongo longo po ya boye biliwa ya ndeko ya bango. Lokasa motali bongo mapona mimema ko likabongo penza ko salema na mubuko tombe na tukumi na mine imoto si bongo ko jwa mana yango boye bate basi na tela bayangeli ba ko likabongo penza ko lika o mapona mina buponi bango lo linki to seki bongo pona penza ba kenmi be ko bituka pe batata ba konzi ba ekolo kati ekolo ya biso boye bate na sanza ya misa to ba ko likabongo penza ko pona mwa tuku misa to na moko kino mwa sambo ya sanza ya mine inde ya mubumu eto si bongo jwa mana yango basi na tela na bayangeli ba bituka biso mibijo mibongo kati ko komu demokratiki bakweka bongo penza kolandela mambi mango kino sika mwema kama iki makoleka bongo penza kolongo banati bilo ya seni bakoleka bongo kolandela mambi matali bongo boyi bilo lenge kani ba senatela na bapona mibai ko kongo demokratiki bale kabongo penza kopona bango na lolingi molongo bani kasi deni kadima mo kambi bilo ya seni a kolika ete na masimani mbape ya koma weza bongo penza bituka misimba mibongo kati ya ekolo ya biso bashia kibongo kopona te bapona mibakeni mibeko ya ekolo kongo demokratiki pe bakenibe kwa bituka biso bakweka bongo na mapula mi mwa tuku mibale ya mwambe ya sanza ya minei ya mubuko tombe na tuku mibale na minei mwetu si bongo kujwa mana yango nde bakweka bongo ye bapenza kupona bapona mi bayi. O mambi matali bongo bovandi sibilo ya mokio babeki bongo bilo d'âge le poto po ya bolenge li penza bo dju penza mokamba mia malonga ngambo ya nda kwa bakeni mibe kwa ekolo kongo demokratiki bo bate mwalelo remise et reprise lokwa balinga kabongo sali sabo bati bibonga ne bonga mosi bongo penza ko bima po ebonga ya sikamo le kabongo kota na boyebi bolande makama iki me matali bongo mokolo pe o ya ko le kabongo simba bilo ya bakeni mibe ko bo bate na mokolo bonso basi bongo tali sa ete mboso ko ya Christophe nda simba mibongo lokola mokolo pe ya ko le kabongo
bongo penza ba leki bakio ba bingi bongo ba Benjamin ba balé mobimba po ya bokambier bolandeli penza mambi matel bongo bo vandisi bilo ya solo mwe ba koleka bongo talisa po ya bodji penza mokono mo ba bakeni mibeko ya solo ba koleka bongo ko simba ndako ba pone mibai ko Kongo demokratiki po ya bolandeli mambi matel bongo tumba pe bokeli boso ekolo ya bisombo tsoko ya Christophe Molelo asi bongo ko beta sete na ba basi bongo talisa pe ba rapporteur ba le carbone ko memasango basi bongo pesa na bibonga po ya bolandeli makama iki mais matali bongo ntumbwa pe bokeli boso enda kwa biso po ya bo mambi ya bokambami ya kumu yokolo Felix Tshisekedi Tshilombo na mubuko to mbale na tukumbele minei na bojipenza manda wa yepo ya mbala ya mibale wana toko likabongo mwana na bilili mboso kodi ya Christophe Adjuka kaibonga mwa yelo kola mokolo kati ya bale kiba bale mwe bako likabongo penza kusimba bilu ya bakeni mibeko ya ekolo wa biso kino bako likabongo vandisa po ya bojipenza bakambi ya malunga tope ya nkanza ba bako likabongo kambandako ya bakeni mibeko ya ekolo ya biso mbilinga mbilinga mosi bongo ko joma penza kuno ngambo ya bitero bya se longo na mokambia landi ya kabongo mambi matali bongo ba bakambi ba institution biki bi jomi bongo kate ko lwa biso lijile lingete bo bate ba IGF ba ko le kabongo penza ko landela Jean Mwamboka Tony Mwabakaza di wa pepai ba si bongo tali sala bongo tome ko landela kama mambi matali bongo bitero bya se kino sika mwe makama iki ma ko le kabongo ko longo banati wa pepai nungu nungu mo ko le kabongo ko tali sama ete bo ju penza misolo ya malunga ituluku mosi bongo penza ko joma ngambo ya bitolo bya sende na bwe basi bongo kotali sana makoloto mutama kibongo na misolo nkoto moko ya bayi Amerika moko le kabongo penza komona na te omambi matali bongo bolandeli bitolo bya sende na bwe jila lingete lokola moko ya bolandeli mambi matali bongo penza bandako ya bambula matari biki okati ya kolo ya biso ako le kabongo penza ko chama ulunge ongambo ya Tony Mwabakaza dipo ya bobimisi misolo mimisi bongo penza komona na te misolo miango bizali po ya ntombo apo botongi babitelo pe bana kelesi bale kabongo tanga penza ofele bwe biete yenge bene tamo konjo ekola seki bongo kotia ete bana kelese bitolo bya seba likabongo tanga na bufuti misoloti singeli bongo bana mwe bali kabongo jwa boyebi ba malonga pambati lobi mosimba mibongo na babilenge tuju bongo pepo po boki bongo na ngumba goma mingi penza na tuka nord kivu ape pa imbilinga mbinga moko likabongo ko jwa makuna boyebi ete bokengi ba malonga mosi bongo ko jwa matende na boye peter kuba chilimwani wazali bongo penza moyengele tuka me apesi bongo ndingisa ete mambi matali bongo couvre feu ko banda penza na ngonga ya mwambe ya nzanga kinongo nga ya mitano ya tongo ape pa imbuka ba ko likabongo penza ko bimapo abotambo liboyebi ete badongo la miso batomboki ba likabongo ko zangisa kimya na baimbo kaba ko likabongo koba seko koba na botei penza mbilinga mbilinga ndena bwe mwengeli ya tuka me si bongo ko pesa ndingisa ete baimboka bale kabongo bati la kimya na bovandi la bandako na botei penza mbinga mbinga tebo bate masolo mango asola kibango na bayi mapinga la pulusu pe mapinga ya kolo biso basa kibongo penza ko tami liso likona liso mambi matali bongo penza bozungu si kimyo kati ya ngumba goma mingi penza ne tuka no kivwa pe pai batata ba mama pe bana babilenge ba ko likabongo ko lela penza kimya moyuts esengeli penza komu melakuna oituka bango kino sika mwe makama iki mako likabongo kolongo banate ndena boye pita kuba si bongo ko beta sete na bolobiete ba ko likabongo kolandela mambi maina bote ipenza mapinga solo pe bapulusu ba ko likabongo kolandela baimbo kapo abojui kimya na ngambo mingi penza na ituka ya Nord Kivu tuzungi awa ngumba mkondi Kinshasa po busukusi wa sango maso tuningi ekipu wa sango biso olokote lingala sika toki ndi bongo ne tuka ya Congo Central wape pai bwebete baimboka basi ya kibongo ko wape nza kuna na iteni ya kimpese mingi penza na tuka ya Congo Central wape pai molobilo leki tuza ya kibongo nzela ya singala ntoma ya kuandila kama mbi matali bongo kati ya ekolo ya biso mingi penza na tuka ya Congo Central papi mambolo amba atali sa kibongo lolingi bato ba wakibwe bate baimboka ba wakibongo na motango sambo pe motango zumi na motoba basaki bongo penza ko joka bapota wa pepai bakulu na babengi bongo batomboki basaki bongo kota na balopitalo bane mobimba po abobomi penza baimboka pe ko sasa bango na bamaseti kino boye bwe bate baimboka basaki bongo ko wa mutango mabango mu alonde mosi bongo ko yeba na penza ba waki bongo sambo pe zomi na motoba ndi basaki bongo joka bapota ndi na boye ba société civile ya tuka Congo Central basingi bongo la mbula matao ya Congo démocratique ni kabongo tinda penza bapulusa malonga pe mapinga po abotali si penza bokengi mole kabongo komumela mingi penza na teni ya kimpese na ituka ya Congo Central po ete ba imboka banson ba ba simba mibongo kuna na teni lina ba konyo kwa mabongo mambi matali bongo ba kuluna ba ba kule kabongo kuzangisa kimya na ba imboka ya ituka ya Congo Central sangwende kabul bongo me maso tuningira kipwa sangwa bisolo kote lingala ba banson bozibisonzela sika bwando bokusha basango.
na sima ya sanza sambo yaliwa ya yebo ya bate nzoto ya kondro sherbon kende pa ilibota mwa yeba si bongo kujwe kati olo ya bukundi ye pambate ba kwa likabongo penza kwa yeba telo kase ya ba minga nga baiba siya kibongo tali sa soko nde kwa bongo siya kibongo kwa wana nini kino sika mwa tali siete sengeli bongo bakunda nde kwa bongo pambate makama ikio kati ya libota mwa kwa likabongo tambola teba fandika kana sepo ya boze li bukundi nzoto ya nde kwa bongo kasi ba lakete ba kwa likabongo penza kwa simba bo sembo ya molongo pa bolande liliwa ya nde kwa bongo na boyebi asila kibongo kukufa na nini. Peo mambi matali bongo mapona mima ebilo ya senia si bongo kotali sabwe bate bayange lipeba senate la baikolo bakoleka bongo penza koleka o mapona mito pe bakoleka bongo pona bongo na baimboka mwatuku misato ya moko ya sanza ya misato kino mwasambo ya sanza ya mine ya mubuko tombe na tuku mbaile mine imutu si bongo jomana yango pe bayisi masima nimba bakoleka bongo kopona bapona mibango tupe bakini mibeko mwatuku mibale ya mwambe ya sanza ya mine ya mubuko tombe mbaile na tuku mbaile mine pepo ya kosuku saba sangwa biso tobe ya kibongo mambi matali bongo mbilinga mbilinga tope bozangi boyokani ongambo ya bitelo bya seto ni mwa bakaza dinaji la lingete wa pepai bako leka bongo kolandela mambi matali bongo misolo motango koto moko ya bayi Amerika mwe mose kibongo kobima kasisika mukimu si bongo koyeba na tende na boyi la lingete abeti sete lokola moko ya bolandela mambi matali bongo bandako wa bambula matawa ya ekolo akolika eti misolo mimile kabongo zunga po ya ntumbo wa pebo kiliboso ya ekolo ya biso. Matondo mingi nebino banso mepise kibiso ngonga apwa bulandi basa ngwa biso. Matondo mingi nebino banso ba ebozu biso nzelabo kine mba unanzele singa mwende na kubetaka ba wemi sato litono etando wa 50 litono sidi na buzindu bubeti bongo bana mboka kongonga na bino tokolika bongo kukuta na mwalobi kasisika sika na tiki bino maboko ya Rodrigue Mumbere po ya bansa ngonga kuta eswa hili. Matumani yetu ni kwamba wale njema, karima tena katika matangazo yetu ya idhaa ya Kiswahili ya Runinga 50 Telesingam, tutangaza kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Kinshasa. Hapa ni mtasari wa habari. Wakati huo ni kwamba kura nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tume huru ya uchaguzi CENI imetangaza tarehe ya uchaguzi wa maliwali hata maseneti nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na mgogoro umetanda kati ya wizara ya shule la primari, sekondari na hiyo ya mafunzo pamoja na inspekta mkuu wa fedha jini DRC. Na Marekani imekupitia maseneti wamewasikiza wenyeji makamboni ya mitandao ya jamii kulingana na visa vya mitandao ya jamii ambavyo vijana wako wanastukiwa kila kukicha. Na ifuatayo ni taarifa kamili ya habari. Moja kwa moja tuanze na hiyo ya kura baada ya uchaguzi wa Desemba 20 uliopita uliompa ushindi Rais Felix Tshisekedi. Wakati huo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imejipanga kwa kura ya maliwali na maseneti nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa tarehe hiyo imepangwa kufanyika Machi 31 ijayo hadi Aprili 7 ijayo. Wakati huo habari toka ya tume huru uchaguzi CENI zimesema kwamba katika maeneo ya Masima Nimba na huko Yakoma uchaguzi wa ubunge wa taifa na huo wa majimbo utafanyika tarehe 28
ya mwezi Aprili ujao, ikiwa jimbo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Rutshuru na Masisi wamenyimwa kura na tume huru uchaguzi CENI waahidia kuwa watapiga kura, lakini tarehe yao bado haijatangazwa. Na baada ya takribani miezi kadhaa baada ya kuuawa kukutwa amekufa kwenye gari Sheribe Okende, familia yake imekuwa ikidai majeshi yake ifanyike. Hata hivyo, ikiwa unataka ukweli wa mambo wa kujua kina cha kifo chake ujulikane, lakini familia imeonekana kuchoka kusubiri matokeo toka serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kujua Sheribe Okende alikufa kipi na kwa nini. Lakini huyo alikutwa amekufa katika gari lake katika mwaka uliopita huko mkoa Gombe, ambapo alikutwa mwili wake umekaa kwenye gari lake alipokuwa amekaa mbele na kuongoza. Ikiwa huyo, wadadisi wengi walikuwa wameshasema chama chake cha Sample Republic kikitaka ukweli wa mambo uendelee naonekane nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kulingana na kifo cha Sheribe Okende. Na katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huko mjini Goma ni kwamba askari jeshi ameweka oda na amri mpya ya kwamba kuondoka na kuingia mji wa Goma inatakiwa kuwa na vibali. Wageni wanaongea kutoka mji wa Goma wanapaswa kuandikwa, wakati hali ya usalama ikiendelea kuwa tete jimboni Kivu ya Kaskazini, na katika mji wa Goma, mji wa kitalii wa jimbo Kivu ya Kaskazini, likikabiliwa na tishio kubwa la kutoka kwa waasi wa M23. Utawala kijeshi wa mkoa huo wamechukua hatua za kiusalama huko Goma. Katika harakati hizo, kamanda mpya operesheni za kijeshi za kuwakabili waasi wa M23 aliwasili jana katika mji wa Goma Jumatano tarehe 31, akitoa wito wa kuwepo ulazima wa ushirikiano na raia. Kwenye kikao cha baraza la usalama cha Kivu ya Kaskazini, imechukuliwa kwa lengo la kuzidisha usalama kwa mji wa Goma. Sasa kila mtu anaingia au kutoka mji huo lazima awe ameandikishwa kulingana na uamuzi uliotangazwa jana Jumatano na gavana wa jimbo hilo la Kivu ya Kaskazini, Peter Chirimami. Wengine wapya wanapaswa kuorodheshwa na orodha hiyo kuwasilishwa kila asubuhi kwa baraza saa 4, amesema jenerali Peter Chirimami. Hatua hii inakuja baada ya mkutano wa kutathmini hali ya usalama na mapendekezo yaliyotolewa hapo awali. Gavana Peter Chirimwami aliwasihi wanachama wa baraza kuwa na busara kubwa katika kumaliza tatizo hilo la kiusalama katika mji wa Goma. Kwa upande mwingine, jenerali mkuu Shora Mabondani, kamanda mpya wa mkoa wa kijeshi wa 31, aliwasili mjini Goma na jukumu dhahiri la kuongoza operesheni za kijeshi dhidi ya waasi wa kabila la Kitutsi wa M23 wanaoshirikiana na washirika wao wa Kigali, Rwanda. Kuhusu kesi hiyo, tumekutana na raia moja moja toka mji wa Goma, ikiwa tumekutana na Otas Bayongo wa Loboshi ambaye ni mojawapo aliyogombea kinyang'anyiro cha ubunge katika mji wa Goma, ubunge wa taifa na ubunge hata hivyo wa jimbo, na amesema kwamba lazima usalama utekelezwe katika mji wa Goma na hauwezi maana yake current voler lazima wapigwe marufuku. Insécurité ya Goma inakuwa na branches za mingi, inaanza kwanza kwa population. Insécurité ya Goma na wale ambao wanatusimamia kama vile maaskari. Otas Bayongo wa Loboshi amepokea kwa dhati kauli ya liwali jenerali Peter Chirimami, tena kwa shangwe akiona kuwa ni jambo la busara kwa raia wote mji wa Goma na usalama wa raia wa Goma. Wakati inafika saa 4, watu wanapeleka ripoti kwamba hawa watu ndio wameingia. Sasa wale ambao wataingia nyuma baada ya hizo masaa, maana saa 4 ngali mbele ya wakati, wataingia saa 5, saa 6, saa 8, saa 9, hawa nao ni muda gani watapeleka ripoti ya wale ambao waliingia baada ya hizo masaa? Alisitiza taifa usalama na amesema baadhi ya maeneo yalikuwa hayana taa barabarani na hiyo kuchangia ukosefu wa usalama, akisema pia ukosefu wa taa ulisababisha ukosefu huo, na tena kwamba alichangia ununuzi na kuweka taa hizo barabarani. Na nime kwa mji wa Goma wakati ya kampani yangu, niliingia kwa nafasi moja, avni moja wanaita Mwavura. Kwa hiyo inakuwa ndani entre president huko naenda Katindode. Hiyo avni
ilikuwa yote ni giza, na wanaenda wakaaji wanafika hata kwa wa chef de quartier, wanabambia mtu saidie na umeme, mtu tilia hata maprojecteur, lakini viongozi wa hapo wanawaonesha kama hakuna pesa za kufika. Mwa hiyo giza wanakutanana na mabandia. Nikawaswali mabandia gani? Wakasema waskari wanatunyanganya masakame, wanatunyanganya matelefoni na wanapiga watu, na inafika wakati hata watu wanauawa hapo sababu hakuna umeme. Nikakamata wajibu, nikafanya wajibu yangu, nikatia mwa ile avni yote umeme, na kwa leo yote inang'aa. Huduma za usalama ziliwateka baadhi ya majambazi maarufu Karand Voler katika siku zopita, ili ikiwa wanaendelea kutishia usalama wa wananchi, lazima ngome ya kijeshi iliyoko mjini Goma iondoshwe mjini huko ili kurahisisha usalama na kujua ni jeshi gani anaingia katika mji wa Goma, amesitiza Otas Bayongwa Lobonshi. Ile ambao governor wetu anatia ni moja. Ya pili, tuone gisi ika itahama kutoka katikati ya population, bana bajengea mbali mbali mbali, de sorte que askari akatoka kule anakuja mwingine akwe na kikartasi. Mji wa Goma ni mji ulinaovutia sana raia wengi nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kutokana na uzuri pamoja na hewa yake maridadi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mji wa Goma ni mji wa kitalii. Mvutano umeendelea kati ya wizara ya shule la primari, chekechea na sekondari na mafunzo baada ya kukutwa kwenye mitandao ya jamii ikiwa imetanda mvutano huo kati ya waziri ya usikae na EPST ikiwa ni Tony Mwaba Kazadi na mkurugenzi mkuu wa ujasusi wa fedha Jila Lingeti, ikiwa wengine wameonekana kwenye mtandao wa jamii Tony Mwabakazadi akiwa anawashauria kuja na vikaratasi vinavyoonyesha kuwa wao pia walipewa oda ya kujiketa kwenye kulu yake, akisitiza kwamba kulikuwepo hata hivyo na wizi ambao watu hao huenda wakafanya. Ni taarifa ambazo bado zingali zinavumka kwenye mitandao ya jamii, lakini mkurugenzi mkuu wa sekta hiyo ya fedha JDRC Jila Lingete alikuwa na kuzungumza kupitia ukurasa wake wa X. Na bunge nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imewateua wateuzi wapya ambao watahudumia bunge hilo kwenye nyanza ya taifa, ikiwa ni pamoja na Mboso Kodi ambaye arejeshwa mara tena kwenye ikulu ya miaka. Ni ikulu ambayo inachukua mtu aliye na miaka mingi na wale ambao bado wako na miaka kidogo kuliko wote wana bunge, ikiwa Mboso Kodi hii ni mara nyingine kwa muhula mwingine ambao anapewa. Ni bahati kubwa huyo ambaye amehudumia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tangu kadha, amepewa imani kubwa na viongozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Uendelea kusikiza taarifa kamili ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya Runinga 50 moja kwa moja Marekani. Mitandao, wenyeji wa mitandao ya jamii waliwekwa mbele ya baraza la maseneti kuwahuliza kuhusu kesi hiyo, ikiwa baadhi ya wazazi wamona kwamba mitandao ya jamii huenda kaweka pembeni mafikara ya vijana. Seneti nchini Marekani limezungumza na mwenyeji mitandao ya kijamii Mark Zuckerberg, ikiwa ni pamoja na Meta, Facebook na Instagram, Linda Yaccarino anayeongoza mtandao wa X Twitter zamani, na Shunzi Cho wa mtandao wa TikTok, Evan Spiegel wa Snap pamoja na John Citro wa Discord, ambao kila moja alijitetea. Seneti la Marekani limewashitumu viongozi hao wa mitandao ya kijamii kuharibu kingono na maisha baadhi ya vijana duniani na nchini Marekani. Alipochukua kauli, mwandaji wa Facebook Mark Zuckerberg ameanza kutetea kampuni lake baada ya kushotwa vidole na wanamemba baraza hilo la maseneti huko Amerika. Habari zimesema kwamba mitandao hiyo ya kijamii imesukuma pia baadhi ya wengine kuanza kujitundika duniani na kuchangia matusi mitandaoni. Na ni taarifa inatuweka ukomoni wa matangazo ya jioni ya leo. Huu hapa tena ni muhtasari wa habari. Wakati huo kwenye kura ya mwaka 2023 iliyopita mwaka jana, tume huru ya uchaguzi CENI imetangaza kuwepo na kalenda matariki ambazo zimeshawekwa ili kumchagua liwali na maseneti nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hata na wanabunge.
na mvutano endelea kati ya inspekta mkuu wa fedha NJDRC na waziri wa shule la primari chekechea hata mafunzo Tony Mwabakaza D. Na Marekani yapiga yowe kwa wenyeji wa mitandao ya jamii ambao walikutwa wote wakialikwa kunako baraza la maseneti nchini Marekani ili kujitetea. Unaomsha matangazo haya kutoka idhaa ya Kiswahili ya Telesengan kutangazwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hapa Kinshasa. Unatusikiza pale Sydney nchini Australia kupitia Telesengan. Retrouvez toute l'actualité en continu sur www.télé50.cd.